Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Mwaka TV, karibu. Lakini leo nitakuletea mambo machache ambayo yenyewe yatahusu sababu zinazopelekea wanandoa wengi kuvunjika kwa ndoa zao. Ya kwanza ni matarajio yaliyopitiliza. Kwa kawaida kila mmoja wetu hutazamia mambo makubwa kutoka kwa mwenzi wake. Ikitokea matarajio yako yakawa kinyume na vile ulivyomdhania mwenzi wako, ni lazima migogoro itaibuka katika mahusiano au ndoa yenu itapelekea kuvunjika kwa mahusiano hayo. Sababu ya pili ni fikra hasi juu ya mwenzi wako. Unapokuwa na fikra hasi au wasiwasi juu ya mwenendo ya mwenzi wako na ukaamua kukaa kimya tu juu ya hilo, ni wazi kuwa badala ya kujenga unabomoa mwenyewe. Yawezekana vile unavyomdhania wewe kumhusu mwenzi wako sivyo alivyo. Kuendelea kuishi na fikra hasi zinazomhusu mwenzi wako ambazo huziongea, ni lazima mahusiano yako yatakuwa na migogoro na utapelekea ndoa yako kuvunjika. Na sababu ya tatu ni usiri uliopitiliza. Yes, usiri uliopitiliza. Wenzi wengi hawapo huru katika kueleza ukweli wao kwa wenzi wao. Utakuta mtu hapo katika ndoa yako, lakini kuna baadhi ya mambo yanamhusu familia anayofanya mwenyewe bila kumshirikisha mwenzi wake. Siku hizi, siku zikikaribia, akijua kuwa unamdanganya, umemfanyia usiri mwingi, hapo utakapoona mgogoro wa ndoa unakuwa mkubwa na mwisho kuvunjika. Sababu ya nne ni uongo uliopitiliza. Bila shaka uongo si kitu chema, ni kitu chenye kukera sana. Mwanzo unapoutumia uongo hukufanikishia mipango yako na unaufanya kuwa ndio silaha yako kuu. Lasivyo na sio sivyo. Lakini bila ya kujua kuwa silaha hiyo hiyo ndio itakayokuletea kuvunja kwa ndoa yako. Lakini sababu ya tano, kutotimiza wajibu. Yes, kutotimiza wajibu. Mahusiano au ndoa imara hujengwa na watu wenyewe waliopo kwenye mahusiano au ndoa wanaobomoa mahusiano hayo ni wanandoa wenyewe. Lakini pia mahusiano au ndoa imara inajengwa na kila mtu au mwanandoa kutimiza wajibu wake kwenye mahusiano au ndoa. Ikiwa hutotimiza wajibu wako ipasavyo, ni lazima mahusiano yako au ndoa yako haitakuwa na uhai zaidi ya migogoro kila kukicha. Kama wewe una haki ya kupata furaha kwenye mahusiano au ndoa yako, basi vile vile una wajibu wa kuhakikisha kuitoa furaha hiyo hiyo kwa mwenzi wako na wote mkawa na furaha. Hapo tutasema umetimiza wajibu. Lakini sababu ya sita inayopelekea watu kuvunja kwa mahusiano yao ni uelewa finyu juu ya mahusiano au ndoa. Mahusiano mengi au ndoa nyingi za vijana zinavunjika kwa tatizo la kukosa maarifa kuhusu mahusiano. Kuishi na mtu mwenye tabia tofauti na yako sio jambo sahihi. Unahitaji kuwa na maarifa kujielewa mwenyewe na kumuelewa mwenzi wako kwamba tabia zenu zinaendana. Kuwa na uelewa mdogo wa mahusiano ni jambo linalosababisha mahusiano mengi kuvunjika. Sababu ya saba ni mahusiano ya nje. Hapo sasa, endapo mwenzako atagundua kwamba unakula tunda nyingine na sio la mkeo au mumeo, basi safari ya talaka imeanza. Unapoanza kuwa na mahusiano nje ya ndoa, mwenzako huhisi kutengwa na pia kupatwa na hofu na uwezekano wa kuachwa. Wakati mwingine hufikiria mengi kwamba kama ameweza kutoka nje ya ndoa, vipi kuhusu magonjwa. Hapo ndipo mtu atawaza talaka na kuachana. Sababu ya nane ni matatizo ya kifedha. Utafiti unaonyesha kwamba ukosefu wa fedha za kuendeshea mipango yenu kama wanandoa ni hatua ndogo ambayo inawafanya wanandoa wengi kuvunja. Tukiongelea kuhusu wanawake wengi wanapenda zawadi tofauti tofauti. Hizo zawadi hazijibure tu, bali zawadi hizo hitaji fedha. Endapo mmoja wa mwenza akakosa fedha, basi mahusiano hayo yapo hatihati ya kuvunjika. Lakini sababu ya tisa na ya mwisho ni mwingiliano wa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mahusiano au ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa watu sahihi wa kuwakilisha mambo yenu ya ndani kama wanandoa. Sio kila mtu anafaa kushirikishwa maendeleo ya mahusiano yenu, hapana. Ikiwa una tabia ya kumshirikisha kila mtu maendeleo ya mahusiano yako, weka mipaka kwa ajili ya usalama wa mahusiano yako. Mwisho, tuzidi kujifunza. Ni mimi Beatrice Magundula, Mwaka TV.